Jambo mpenzi mtazamaji, kwa majina yangu naitwa Prince Jah Kenya na nimekuja kukupatia word of encouragement, kukuambia ipo siku utakuja ubarikiwe, ipo siku shida zako zitakuja ziishe, ipo siku tamanio la moyo wako Mungu atakuja kulitimiza, na ipo siku maombi yako yataweza kujibiwa. Najua mtu mwingine ataniuliza, lakini nimegoja kwa muda sana, lakini nimegoja na nimejaribu hii biashara yangu, nimejaribu hii doa yangu, nimejaribu hili jambo baro nafanya bila kuona mafanikio. Nimejaribu sana, nimejaribu kwa binu mingi sana na kwa njia tofauti tofauti bila kufanikiwa. Lakini nimekuja kukuhakikishia kwamba ipo siku ambayo utakuja ushuhudia wema wa Bwana. Ngoja nikwambie kitu moja, kuna mwimbaji mmoja alisema kwamba maisha ni foreni, sisi sote tumejipanga. Hata katika maombi, hebu tafakari, watu bilioni 7 ulimwengu, kuna watu bilioni 7. Kila asubuhi watu wote wanawasilisha maombi yao mbele za Mungu. Na hata by the way, wakati mwingine tunapata tumhurumie Mungu. Yes, ni baba yetu na ndiye muumbaji wetu sisi zote. Lakini imagine watu bilioni 7, ukiamuka ukiwa Tanzania, nikiamuka nikiwa Marekani, Mkenya mwenzangu na mamangu akiamuka akiwa Kenya, ndugu zangu dada zangu wengine wako mataifa tofauti tofauti. Inamaanisha ndugu zangu wa Kristo, si ndugu wangu wa kuzaliwa, na hata ndugu zangu wa kuzaliwa kwenye wako Mungu, wote tunawasilisha maombi yetu mbele za Mungu, tukimwomba Mwenyezi Mungu aweze kutusikia maombi yetu. Tukimwomba Mwenyezi Mungu atupatie riziki ya kila siku. Tukimwomba maombi yetu Mwenyezi Mungu aweze kututimizia haja za mioyo yetu. So the thing that I want to mean is that ipo siku baraka yako Mungu ataweza kuangazia jicho lake maishani mwako. Mungu ataweza kuangazia jicho lake ama jicho la huruma katika hilo jambo unalofanya. Jambo la maana ni kutokata tamaa, kwa sababu moja, ukikata tamaa, yaweza kuwa Mungu alikuwa karibu kuja kukubariki, yaweza kuwa Mungu alikuwa karibu kuja kusikia ombi lako, lakini wewe juu ya wanadamu ama ile haraka haraka ya wanadamu ukakata tamaa. Lakini nimekuja hapa kukuambia katika hilo jambo ambalo unafanya, yawezekana ni biashara, yawezekana ni doa, yawezekana sijui ni nini, lakini hilo jambo halionekani kama lina matunda, lakini hilo jambo halionekani kama lina faida, vumilia, kwa sababu mvumilivu hula mbivu. Okay, yawezekana wakati mwingine unaweza kuwa katika nafasi ambayo haifai. Ni vyema unamuuliza Mungu, Mungu na mahali nimekaa, Mungu na nafasi ambayo nimesimama, hapa ndipo ulitaka niwe, hapa ndipo ulitaka nifanye, hili jambo nalofanya ndilo ulitaka mimi nifanye. Kama Mungu atakuhakikishia kwamba uko nafasi ambayo inatakikana, usikate tamaa, endelea, jaribu leo, jaribu kesho, jaribu kesho kutwa, na kuambia ipo siku utashuhudia wema wa Bwana. Wale watu wote nimefuata sana na nimesikia wakiongea sana kuhusu venye Mungu aliwatendea, huwa watu unasikia wako na hadithi mrefu sana ya kusimulia. Kama venye huwa nakwambia, hakuna kitabu kinachosomwa bila kuandikwa, hakuna kitabu kinachosomwa bila kuandikwa. Na kwa hivyo wakati kitabu kinaandikwa, mwanga mwandishi anaandika hii page, anaona haifai, anaiedit, anaifuta. Kwa hivyo mwandishi wanga anapitia mambo mengi sana. Akimaliza kukiandika anakipatia mtu anaitwa editor. Editor ndiye anaenda akitotoa zile pata bazo si za maana, zile pata bazo anaona si nzuri, anazitoa. Alafu sasa kitabu kinakuwa published. Sasa wewe unachukua kitabu na kisoma, unafurahia sana. Hey, kitabu ni kitamu sana, lakini hujui ile process hiyo kitabu kilipitia. Same way na video. Video ikishutiwa, wanga iko na part mingi sana hatuonyeshwi. Wanga producer na wale wote wanashirikiana kutengeneza hiyo video wako nyuma ya tent ama pale nyuma ya tent ama studio ni pale wakitengeneza video, wanapitia mambo mengi sana wakiact, wengine wanahatarisha maisha yao kama ni actor, lakini hayo yote hatuonyeshi. Sisi tunaonyesha video mahali pale mzuri mzuri, na video unaweza kuipenda. Wakati mwingine Mungu akitengeneza maisha yako ili uwe kile anataka uwe, wakati mwingine unapitia dhoruba, unapitia mawimbi, unaona Mungu amenyamaza. Si ati Mungu amenyamaza, Mungu katika production studio ndio anatengeneza video yako. Sasa wakati ataipublish kwa watu wa ulimwengu wauone, walimwengu wataona na maisha huyu mtu kweli imeng'aa, na maisha huyu mtu kweli imebadilika. Na wale hawakuwa naamini kwamba kuna Mungu anaweza tenda, watakuja waamini kuna Mungu anaweza tenda. Kama kuna wabiri kwa umewasilisha Mungu umeliomba sana na imekawia sana, ikaonekana kama Mungu hawezi, sasa Mungu akikuja akutendee, hao watu waliokucheka,
Kuna mwimbaji mmoja alisema wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Wale watu waliona kama huwezi fanikiwa, wale watu waliona kama huwezi toka kwa shida, hao ndio watakuja kukwambia, "Eh, na brother kujoroge, siku hizi unaonekana maisha imebadilika." Na wewe utaringa sana ukiwaambia kweli Mungu ni Mungu ni Mungu. Na unajua watakuja na hiyo jia wakitaka kukukopa. Na wewe juhuna chuki nao, ndio nilikwambia wasamehe wanaokuchukia, wasamehe waliokutenda. Utaweza kuwaambia watakuja, "Joroge, si unikopea trees, unipatia chakula, sijui watoto wangu wamefanya nini." Wewe juu una chuki nao, utaweza kuwapatia na kuwasaidia, na utaweza kuona mkono wa Bwana juu ya maisha yako. So vumilia, kama unapitia shinda, kama unapitia dhoruba na maibi za maisha, jua ipo siku. Kitu moja huanga kinanifurahisha, hakuna wakati unaodumu, hakuna wakati unaodumu. Wakati wa furaha haudumu, wakati wa shida haudumu, wakati wa huzuni haudumu. Kwa hivyo hata kipindi unachopitia saizi kama ni cha matatizo, jua hii kipindi hakitadumu. Ngoja nikuulize swali. Unataka kuniambia shida unazopitia na wakati mgumu unaopitia ni mara ya kwanza maishani mwako kupitia hayo? Si mara ya kwanza. Najua ushawaipitia mara nyingine tangu uzaliwe, kipindi kigumu na wakati mgumu. Lakini uliweza kushinda, lakini uliweza kusahau. Hivyo hivyo ndivyo Mungu atakuja kusaidia hata hii kipindi unapitia maishani mwako. Utaweza kukishinda, utaweza kukisahau, na kitakuwa katika yandwere. Yandwere sipite, yandwere sipite. Kwa hivyo ipo siku Mungu ataweza kukuonekania, ipo siku Mungu atakuangazia jicho la huruma, ipo siku Mungu ataweza kusikia ombi lako, ipo siku. Lenye unatakikana kufanya ni usikate tamaa, endelea kuomba, endelea kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu, ukijua kwamba Mwenyezi Mungu ni mwaminifu, na kama alikuahidi, anasema ndio. Kama amesema ndio na kuahidi, atakuja kutimiza ombi la maisha. Kuna ibada moja inasema, "Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana kwa neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, ni kwa neno lako tu nakubaliana, ni kwa neno lako tu halibadiliki, limeniinua." Hiyo wimbo napenda sana juu inasema, "Nakubaliana kwa neno lako Bwana, nitakaa mbinguni mwa Bwana hadi Mungu atakaponitimizia." Mimi ni mtu mmoja wa imani sana, ninajuanga yale yote Mungu alinionyesha katika ndoto zangu nikiwa utotoni. Yale yote Mungu alikuja akaweka kichwani mwangu, na nikaona naweza pata pesa hii, naweza kuishi nyumba hii, naweza endesha gari hii. Ipo siku nitakuja niendeshe hiyo gari. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu moja nikihatimisha video yangu. Kama ushawaijiona na gari, kama ushawaijiona na nyumba, si wewe tu ulikaa hivi ukajiona na gari. Mungu ndiye alikuja akaweka hiyo gari ndani ya mawazo yako kukuonyesha inawezekana. Lakini sasa maisha yenyewe unaishi saizi ni kinyume na yale unatamaningi, ama yale uliyaota, ama yale unatamaningi kuwa nayo. Jua kama uliona au kama uliona hiyo gari, kama unaonanga ukiwa na gari, kama unaonanga ukiwa Marekani, kama unaonanga ukiwa mahali popote, ama ukiwa katika kiwango chochote cha maisha, inawezekana kwa Mungu. Na usikate tamaa, usitosheke katika hali yenye uko saizi. Ipo siku, endelea kufuatia hiyo ndoto yako kwa maombi, endelea kuifuatia kwa njia yote ambayo unaweza. Kama uko na talanta ya muziki, enda studio, save hata kama ni pesa kidogo, elfu kidogo. Ukisave hiyo elfu kidogo na hiyo studio ya chini, kutokana na hapo hujui Mungu venye atafungua milango ujikute katika mahali pa juu. Juu Mungu ndiye huinua wanyonge, anawaketisha katika wafalme. Shetani kazi yake ni kutudhalilisha, shetani kazi yake ni kutuambia hatuwezi fanikiwa, shetani kazi yake ni kutucheka, shetani kazi yake ni kutudharau. Lakini kitu moja, na nimekuja na ujumbe mzuri kukuambia, Mwenyezi Mungu anakuwazia mawazo mema. Mwenyezi Mungu yuko hapa kukusaidia ufanikiwe, na Mwenyezi Mungu chochote alichokuahidi, haijalishi ni kwa ndoto, haijalishi ni kwa njia gani, atakuja kutimiza. Na hiyo ndoto yako na mafanikio yako utakuja kuyashuhudia siku moja, na utaweza kuimba wimbo ambao unasema, "Mahali nimefika ni wema wa Bwana, na mahali nimefika ni mkono wa Bwana." Utaimba, "Congratulations, I have seen the glory of the Lord. Congratulations, because I have seen the..." Ndio maana unaitwa Jehova, ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda,
na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova. Urisema, urisema utatenda, na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana naitwa Jehova, kwa sababu chochote anachotenda, hata kama itachukua muda, huaga na kuja kufuatilia, kwa sababu neno la Mungu haliendi bure. Neno la Mungu haliendi bure. Mungu ni mkweli na Mungu ni mwaminifu. Chochote alichoahidi maishani mwako, kazi nzuri aliyoanza ndani yako, jua atakuja kuimaliza. Lako ni chache tu, na yako ni mafupi tu, na yako ni ni rahisi tu. Shikilia neno la Mungu, shikilia Mungu hadi dakika ya mwisho, na maisha yako itaweza kubaki. Na siku moja utaweza kushuhudia wema wa Bwana maishani mwako. Ipo siku, ipo siku, ipo siku. Tafadhali subscribe to this YouTube channel. Tafadhali share hii video kwa yote unaweza dhania anaweza hitaji, ama video nyingine yangu yote ninapoifanya na unaona mtu anaweza hitaji word of encouragement ama kuinformiwa kuhusu jambo lolote na nena, please kwa ukishare na like, share and subscribe. Nawapenda sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Najua ipo siku utashuhudia wema wa Bwana maishani mwako. Ipo siku.